za Pasaka zimekuwa na mvuto wake. Na hapa jijini Nairobi hali si tofauti. Sherehe hizi zilipambwa na sauti hizi nyororo. Kwaya hizi moja baada nyingine, zote zikiwa mbioni kumtoa nyoka pangoni. Na hatimaye kundi moja hapa litaondoka na zawadi ya shilingi milioni mbili. Majaji wa siku nao wakiwa ange. At the end of it all, we want that money at least to be a pole for us for not visiting Ushago to enjoy the Easter with our people. And we are here for that money. We'll get it. Kwa Kenya wengine hii ilikuwa fursa mwafaka kwao. Kusherekea siku kuu ya Pasaka pamoja na familia zao. Tumeunganishwa na Easter yetu, sherehe siku kuu yetu Easter. Tunashukuru sababu tuko Nairobi. Na kama Nairobi, tuko na kitu moja imetuleta Nairobi kama county. Mashindano haya ya kwaya hizi yameandaliwa na county ya Nairobi. Na yatafanyika kila mwaka kwa siku mbili. This is from the governor's own pocket. So it's not coming from the county coffers or anything. It's his pocket that is providing this. And for the winner, we're going to have the first prize is 2 million Kenya shillings. The second prize is 1 million. And then the third is 500,000 Kenya shillings. Kando na mashindano ya wanakwaya, wako waliobahatika kutumia nafasi hii, angalau wajitafutie hela. Kwa hafla hii tumeifurahia sana kwa sababu sasa inatusaidia sasa kujijenga kibiashara. Sisi wenye sasa tunafanya sasa kazi ya kufanya na mikono. Haleluya, haleluya. Naam, ni mdundo mawimbi ya maneno yote yakilainishwa ikiwa tu na sauti hizi nyororo. Lakini kwao pasi tu na ngoma ya kutafuta mshindi wa siku, wanataja kuwa sherehe za siku hii ya leo za Pasaka zita wasukumia wa Kenya kukumbatia amani, haki na usawa. Milliah Kisenya, runinga ya K24. Hallelujah, glory, hallelujah.